uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante kuambe tayari umesha subscribe, lakini pia kuambe bado hujafanya hivyo, basi wakati ndio huu. Sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Bwana, kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hili na asomeke kama subscribe, lakini pia isasokie alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri kwa tuandikie sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Kwa kufanya hivyo, taarifa zetu zote zitakupata popote pale ulipo kiganjani kwako bila kuanza kuzitafuta mahala popote pale. Bwana, tunafahamu kwa sasa tupo katika kipindi cha usajili. Hichi ndicho kipindi ambacho klabu zinaimarisha vikosi vyao kwa kuwasajili wachezaji mbalimbali kutokea hapa bilani Afrika na ndani ya nchi ya Tanzania. Tumeona Simba Sports Club wameweza kuwatangaza baadhi ya wachezaji, lakini pia Dar es Salaam Young Africans nao wameweza kuwatambulisha baadhi ya wachezaji wawili, akiwemo moja mchezaji mzawa kutokea hapa hapa nchini Tanzania ambaye alikuwa anatumikia klabu ya Singida Fountain Gate. Hapa anamzungumzia Miquissone Clement Kidabage. Huyu ni moja ya beki ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Lakini pia siku ya jana wameweza kumtambulisha Gift Fred. Huyu ni mchezaji kutokea pale nchini Uganda, ni moja ya beki ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Ikumbukwe katika msimu uliopita pale nchini Uganda aliweza kupokea tuzo ya beki bora. Kiukweli mimi naweza nikasema Dar es Salaam Young Africans hawana kazi mbovu. Lakini pia siku ya jana tena waliweza kumtambulisha kocha msaidizi, na mimi naweza nikasema hili ni jambo la heri na ni jambo zuri sana, kocha kutokea pale nchini Senegal. Na engineer Els bado anazidi kuimarisha kikosi chake kwa kuwasajili baadhi ya wachezaji ambao wana weledi mkubwa sana sana katika swala zima na soka. Bwana, mimi nikukumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani, ni rahisi sana. Kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hili na someke kama subscribe, lakini pia itasokea alama ya kengele utaminya. Asante sana.